tumeamua, tunachukua responsibility sahihi. We are taking charge of our country right now. We are taking charge of our education, our hospitals, our roads, our entire ministries. We want to take charge. It's time. Na tumechoka, tumechoka kudanganywa. Mr. President, this goes to you. Ulituahidi kwamba utaangalia maisha ya hustler. Kwa kweli hivi ni kuangalia hustler kweli? Mnaingia kwa payroll yangu mnataka kuchukua nusu? Hapana, tumekataa kama wa Kenya na tumesema haiwezi, na tumesema haiwezi kabisa. Na vijana malikokote mko, in every cities in this country, I am asking you to rise. Gen Z, wherever you are, kama unanisikia walai, I am asking you all to stand up. I am asking you all to rise up. Reject this finance bill. Reject this finance bill.